Sasa ndio usiombe umeenda kupanga kwenye nyumba ya urithi. Mama yangu haujui mama. Maana nyumba ya urithi mama utakuta na wao wamejezana hapo. Ndio. Sasa anakuja kukuomba kaka mtu, mama kuja kukuomba dada mtu, kuja kukuomba shangazi mtu, mama yangu. Uko mzima anakuomba wewe. Na wakakujua labda pengine ndio wewe mtangazaji ndio utajua mjumbe. Acheni habari zenu, watu wamechoka tabia zenu, acheni. Watu wanajua mtangazaji ana hela, akaukiwi mwandishi wa habari anatoka asubuhi akirudi huyu ana hela. Basi acheni. Umesharudi. Ana kusalimia tu. Hauna shilingi 2000 hapo. Hauna shilingi 5000 hapo. Wengine mpaka ona haya ndio ukute mwingine pengine ni mfanyabiashara amepanga frame kwenye nyumba yako. Mama wewe nakwambia hujui kama ndio wateja wamekuja ama wajaja. Mama unafanyia kusudi. Hebu namba 5000 hapo. Au unaomba mchele, unaomba maharage. Unaomba maharage hiyo vipi? Si uende sokoni, nenda market kanunue, mbona vinauzwa? Hapana. Acheni uchawi wenu wasiwasi. Acheni ubaba hizo. Ongea somo. Na ndio maana watu wengine hawapendi kuishi nyumba ambazo wenye nyumba wanakaapo hapo. Ndio. Mnawafanya wapangaji wenu supermarket. Kwa kweli. Mnakwenda kujumua kwenye vyumba vyao, muache tabia zenu mbaya. Mmezidi ubaba ifu. Sijui mnanielewa. Muache. Najua mama mwenye nyumba hapo unanisikiliza na baba mwenye nyumba unanisikia. Acha tabia yako wapangaji wako hata kama wanakupa wamekuchoka na wanakusema ukiwageukia, ukiwapa kisogo tu wanakusema, wanakungonga. Umezidi. Na ukute mpangaji mwenye ndomi ya mwandishi wa habari. Tuna kuandika front page. Acheni mambo ni mnakera sana, tabia zenu mbaya. Kwa kweli. Mwenzangu unataka kurudi nyumbani kwako unawaza sema mama yangu sio nitamkuta yule mama kakaa pale uani. Ndio mama mwenye unarudi na vitu vyako wajificha. Unaficha. Ni kweli sasa unaficha. Yaani umenua kijuisi unajua atakuja kuomba. Tena unaficha. Sasa nini? Kodi ulipe. Kodi unalipa. Lakini bado naishi kwa mashaka. Kitu gani? Yesu unafanya kuficha. Waficha mama. Maki si vitoto vingi. Kama una wingi mama waitia kwenye wingi. Yaani hata kama wewe una ndizi shoga. Wajifanya wakuna nywele kumbe waficha kibox cha juice. Ndizi maparachichi unaficha watoto wasiombe. Kama mie mama ndio tuachukua jifuko lile wajifanya wajikunya tabarili kumbe una fuko lako umelikumbata. Mama mwenye nyumba sipate kuona mazagazaga ulorudi nayo. Yaani ukirudi na atakuomba. Tikiti maji shia tikiti maji unalifichaje? Maana lilivyo kubwa lile. Hai inabidi ujifanye mjamzito hapa. Eh? Hachini tabari mbona mnafanya tu anashikinyo kati mwa? Hapana kwa kweli. Eh? Too much. Mama kipika hizo mboga nyingi kila siku mwa mboga kila siku nyama pika ugali bila mboga. Hai. Eh? Mkoje lakini. Yaani wanawalazimisha mtu sasa badala ya kupika nyama nusu inabidi apike kilo moja kwa ajili ya kumbakishia mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba. Kitu gani lakini? Mbona mnakuwa na roho za ajabu? Eh? Acheni mambo yenu, mmezidi tabia mbaya, mnakinaisha, mnakera, mnachefua roho. Nile vipi? Mkwendeni huko. Masoko si mnajua si mkanunue. Kisa una nyumba. Kisa nimepanga kwako. Wewe vipi? Mwenye nyumba kobe na akifa nasikwa nayo wewe. Unazikwa nayo si unaiacha. Somo. Mwezi mtukufu uishe nikakununulie juisi. Kwa kweli. Tabia sio mbaya. Ili wa kwanza kutazama video zetu zitakazofuata, tunakuomba usubscribe na usisahau kuwasha alama ya kengele ili uweze kupewa taarifa tunapoweka video mpya. Kabanga Studios, pamoja na wewe.